Kristo. Kila kinywa ambao kinanena juu ya maisha yako kinyume, katika jina la Yesu Kristo, we nullify those words in the name of Jesus Christ. I say we nullify those words in the name of Jesus Christ. Wale walisema hautaendelea, na mimi nimetangaza utaendelea. Nasema natangaza mapema katika jina la Yesu, waliosema hautafaulu leo utafaulu katika jina la Yesu. Amen. Wale waliosema hautapona, nasema umepona katika jina la Yesu. Amen. Wale waliosema hautatajirika, yes, natangaza katika madhabahu hii, yes, utajiri ni sehemu yako milele katika jina la Yesu. Yes. Amen. Amen. Kwamba kila vinywa vinaonena kinyume na maisha ya mtu, leo tunai reverse katika jina la Yesu. Amen. Nasema tunai reverse katika jina la Yesu. Amen. Reverend Mwangi akarudi akasema ya pili. Nataka kuambia tunaandaa mazingira. Kuna watu wanachukua majina ya watu wanaweka ndani za nyungu. Leo tunataka kupasua hizo nyungu mahali zipo. Majina yako tuitoe hapo. Yes. Ya watoto tuitoe hapo. Yes. Ya ndoa yako tuitoe hapo. Yes. Ya maisha yako tuitoe hapo. Yes. Inua mkono sema kila mtu aliandika jina langu. Akaandika jina ya watoto wangu. Akaandika jina ya kazi yangu. Akaitamkia. Akaisema vibaya. Leo katika jina la Yesu. Sema leo katika jina la Yesu. Nyungu ya uchawi inaopota kinyume na maisha yangu, kinyume na shughuli zangu, leo hii hiyo nyungu sema tunaipasua, sema tunaipasua, sema tunaipasua, sema tunaipasua, sema tunaipasua, tunaipasua. Jina lako leo ya watoto wako, leo hiyo nyungu tunaipasua kwa imani nabao. Nasema tunaipasua kwa imani nabao. Nasema tunaipasua kwa imani nabao. Ya pili alisema kuna watu wanachukua wanachimbia jina alafu wanaisungumzia. You know those are very powerful words. Bwana asifiwe sana. Amen. Na wanasema watoto wa huyu hawatawai. Unasikia ule mwenye alituambia paka kalamu ya mtoto. Umesikia Reverend Ken alituambia aje? Kalamu ya mtoto, yani mwalimu anachukua mpaka kalamu yake anapea mtoto kalamu mpya yake inaandika, mtoto akienda kuandika haiandiki kwa sababu mtoto amewekwa as a mark. Leo mwenye ameweka alama watoto wako na wenye amechukua vitabu, akasema mtoto amepata 420 baada ya kuombewa na kurevaziwa kila kitu. Na mwingine ule alikuwa anakuwa blind, akifika kufungua kitabu anakuwa blind. Akienda nyumbani kuona TV anaona. Leo mwenye ambaye amefanya maisha yako yahangaike, leo tunamhangaisha katika jina la Yesu. Yes. Nasema tunamhangaisha katika jina la Yesu. Yes. Nasema tunamhangaisha katika jina la Yesu. Yes. Kila mtu ambaye amenena vibaya juu ya watoto wako, amenena juu ya nyumba yako, juu ya ndoa yako, juu ya biashara zako, juu ya afya yako, leo katika jina la Yesu tunasambaratisha hao watu katika jina la Yesu Kristo. Amen. Kila uchawi na kila nyungu ambayo inatokota na jina lako iko ndani, leo imepasuliwa. Amen. Yes. Nasema leo imepasuliwa. Yes. Nasema leo imepasuliwa. Amen. Nasema hiyo nyungu leo ya uchawi, yes, ambayo imeweka jina lako, tunaipasua kwa imani na bao katika jina la Yesu Kristo. Amen. Amen. Mwenzako sio mimi, mwaka huu lazima nitamaliza vizuri. Mwaka huu lazima nitamaliza. Sema mwaka huu lazima nitamaliza vizuri. Mwaka huu lazima. Na mwanzo mpya wa maisha yangu, mwanzo mpya na watoto wangu na jamii yangu, lazima tumalize vizuri katika jina la Yesu. Pigeni Bwana makofi mazuri, chukua nafasi. Nataka ukae kidogo, kaa kidogo. Amen. Nataka tupatie watu wawili watatu, watupatie ushuhuda, watu testify.